Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. This ninataka kuwashukuru sana kwa kuhudhuria katika ibada hii na kuamua kwamba kanisa hili kuwa kanisa lako ubarikiwe pamoja nasi. Amen. Tumekuwa wiki ya maombezi. Na tuliongozwa na neno ambaye ilikuwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4. Ilituongoza kuanzia Monday hadi siku ya jana. Amen. Wiki kama tatu zimepita, tumekuwa tukijifunza about the weapons of spiritual warfare. Do you remember? Na those ambayo haku wako, waende kwa YouTube yetu, waende kwa Facebook yetu, watazipata pale. Amen. Kujichukulia silaha za nini? Za kivita, za kiroho. Amen. Neno ilikuwa inasema ya kwamba, maana silaha zetu, silaha za vita vyetu, si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Hata kuangusha ngome. Ngome ni strongholds. Amen. Hizo silaha. Nimefunza juu ya silaha ngapi? Amen. Na leo nitaongea silaha moja peke yake na sitaongea sana. Amen. Praise the name of the Lord. Silaha ya kwanza ilikuwa nini? The word of God. Amen. Because the word of God is like fire. In Jeremiah 23 verses 29, inasema ya kwamba, the word of God is like fire. Na ni kama nyundo, ambayo ukata the rocks into pieces. Is not my word like fire, declares the Lord. And like a hammer that breaks a rock in pieces. So unapotumia silaha ya neno la Bwana, amen. Just to call upon the name of the Lord. Iyo ni ngome, iyo ni silaha. Na inakaa kama moto. Wale walikuwa kwa siku ya wiki hii ambayo imeisha. Niliwakumbusha kwamba kuna jamaa moja alishikanisha mabweha 300. Amen. In the book of Judges, Samson. Alishikanisha mabweha 300. Akazishikanisha mikia. Akazifunga. Akarudi akaziasha moto. Akaziweka kiberiti. Amen. Praise the name of the Lord. Alipoziweka kiberiti, zikaingia katika shamba la Wafilisti ambaye alikuwa maadui. Amen. Na ndipoza neno la Bwana yasema, the word of God is like fire. Amen. So, zilienda zikachoma gano ya Wafilisti katika Judges chapter number 16. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Silaha ya kwanza ni neno la Bwana. Silaha ya pili ni unabii, is prophecy. I just want to repeat it for you so that you may not forget. Amen. Silaha ya pili ilikuwa ni nini? Ni unabii ama prophecy. Ezekiel chapter 37 tumesomewa hapa na kiongozi asubuhi. Verses 4 inasema, prophesy to this dry bone. Amen. Hallelujah. So whenever you prophesy to the dry bone ni mifupa ambayo imekauka. Ni pahali ambapo hata shamba yako inaweza kuwa imekauka. Prophesy to it. Itolea unabii. Yaambie wewe shamba, mchanga huu au lazima upate rotuba. Amen. La tatu ilikuwa the eastern wind, upepo wa mashariki. Amen. Si mnakumbuka? Ya tatu ilikuwa upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki, for example, Jonah chapter number 4 verses 8. Inasema, Jonah alipoenda kutoa unabii katika nchi ya Nineve. Hallelujah. Nimesema Jonah chapter 4 verses 8. Alipotoa unabii, alienda akakaa kwa mlimani, akagojea wale watu wa Nineve wamalizike. Amen. Lakini alipogojea pale, who is God? God is a merciful God. Ni Mungu wa huruma nyingi. Ni Mungu wa msamaha. Alikuwa already amesamehe wana wa Nineve. Kwa sababu alifanya namna gani? When the king heard about the prophecy of Jonah, aliita mkutano katika nchi mzima. Akasema wafunge kula na kunywa. Do you know? Walifunga hata ngombe zao hazikukula.
Amen. Ikaguza Mungu. Na nipoza Yesu akasema, pepo zingine hazitoki tu ovyo ovyo. Lazima inahitaji kufunga nafaa nini? Na kufaa nini? Na kuomba. Amen. So, Jonah, in that chapter 4, verses 8, pale chini nasema ya kwamba, John, Mungu akatuma. When the sun rose, God provided a scorching eastward. Eastward, ni nini ni upepo ama nini? Wa mashariki. Mungu alituma upepo wa mashariki. Uje, ukafanya, ukapiga yale maua ambayo ilikuwa na mzuiria, alinamletea kivuri. Kitu ya kwanza, Jonah was just, was happy. Akiona wana wa Nineve wakimalizo. Amen. Na tukasema na tukatangaza hapa. Kuna watu wanasimamaga pale kwa mlimani ama wanagojeaga, wewe umalizike. Hata kama walikuwa wakubwa wako. Hata kama walikuwa wazazi wako wakale. Hata kama walikuwa makuhani wako. Lakini mkapitana jiani. Sasa anasimamaga pale anagojea asema kwamba nampe siku tatu. Utaona vile atafanya. Hao ni kama Jonah. Kuna silaha ya kuamaliza. Amen. Itisha upepo wa mashariki. Kwa sababu neno inasema kwamba wakati upepo wa mashariki ulikuja, Jonah alifaint. Jonah's head so that he grew faint. Ali kwa Kiswahili ni kusema namna gani? Alizimika. Si maadui zako ambao wanakugojea umaliziki wazimike. It is the word of God. This is the word of God. I'm speaking the word of God which has power. Maadui ambao wanakugojea, wale ambao ulitoka pengine kwao, wale wengine walikuwa wakubwa wako, wakafuta kazi, wengine walikuwa makuhani, wakamkakosana, alafu wanasema wanakaaga pali kama Jonah, wanagojea umalizike. May the east wind come. Na afyatue wa faint. Waangamie. Katika, this is the word of God. This is not my word. It is the word of God. So ya tatu ilikuwa nini? Upepo wa nini? Ya ine ilikuwa nini? Praise. Tuvile tunavyo praise. Amen. Vile tunavyo praise. Wale ambaye wamekuja asubuhi wamekuta praise and worship. Ambaye we praise until the Holy Spirit anashuka. Na hii tuliona katika 2 Chronicles chapter 20 verses 20, 21 and 22. Ambaye Josopati aliambio usijali the vast army. Usijali maadui ambayo wanakukuta. Amen. Usijali hawa maadui. Hata kama ni they are vast. Yani ni hodari. Amen. Usijali. Jambo moja nafanya, chukua weapon, chukua silaha ya kupraise. Akapanga wana praises mbele, wenye kupigana vita nyuma, lakini walipo praise Mungu. Biblia unisema katika 2 Chronicles, mambo ya nyakati wa pili, 20, 21, 22. Walipitana. Amen. Walianza mara maadui waligeukana. Hallelujah. Wakati maadui wako wamekuinukia, just praise the Lord. Wakati ambapo hauna jambo lingine, umefika mwisho. Kama Paul na Silas in Acts chapter 16. Wakati ambapo walikuwa wameko gerezani, do you remember? Walipokuwa wamefungwa miguu, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wameumia, wamejeruhiwa, na the jailer alikuwa ametoka, amewaacha kama wafunga. Lakini hawakujua ya kwamba kuna silaha walikuwa naye. Na hiyo silaha, unaweza kuwa umegonjeka, unaweza kuwa mwili wako haina nguvu, lakini una mwili, una urimi, na you can praise. When you praise, your enemies rise against themselves. Biblia usema ya kwamba, walipo praise the wana wa Juda, maadui waligeukana. Walipo malizana wana maadui kwa adui, wakabakia wengine, na wakageukana wenyewe. So, walienda to plunder the goods. The weapons of praise. Number one, ni gani? The word of God. Number two. Number three. Number four. Number five was the name of Jesus. Jina la Yesu. Hallelujah. Jina la Yesu ni gome, imara. When you remember Petro na,
na John. In the book of Acts chapter 3 verse 6. Biblia inasema ya kwamba wakati Petro na John walipokuwa kienda kanisani, walipata kiwete pahali kwa mlango. Do you remember the story? Kiwete anamtazama anasema ya kwamba nipe dhahabu, fedha na dhahabu. Lakini Petro akamtazama akamwambia tutazame macho yetu. Hallelujah. The name of Jesus. Wakati umeinukiwa na shida ya ufukara na hata kuhara. Amen. Kuwa umekaukiwa na pesa. Yaambie ikutazame na macho yake. Tiga kumetigira. Yaambie ikutazame. Waambie katika jina la Yesu. Yale niko naye ni jina la Yesu. Si tumekula mwili wa Kristo. Tumekunywa damu yake. So Jesus is in us. And we only declare the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na hiyo jina la Yesu ndio tunatumia. Biblia usema, Petro akasema, fedha na dhahabu si, lakini yaliyo nilio naye nitakupatia. Katika jina la Yesu wa Nazareti, amuka uende. Nami nasema katika jina la Yesu, chochote inakuangamiza, amuka uende. Katika jina la Yesu, wanaye kuinukia. Katika jina la Yesu, wagoya maadui kwa adui. Biblia usema katika Exodus 23:25, ya kwamba unapotii maraika wa Mungu, ambaye maraika na jina la Bwana, Mungu atakutetea na atakuwa adui wa maadui zako. Si Mungu akue adui ya adui zako. Katika jina la Yesu, Mungu akue adui ya adui yako. In the name of Jesus. And number 6 nitataja kidogo. Tumeimba wimbo hapa, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. The blood. Oh, the blood of Jesus. It wash. Hiyo damu ya Yesu ni silaha. I want to hand over the weapon of spiritual warfare. Number 6, the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus has power. Ina nguvu ya kugandamisha kila maovu. One time I was in Israel. Siku moja nilikuwa nimeenda Israel. Amen. Nilipoenda Israel, yule ambaye alikuwa tour guide alikuwa anatembeza pahali. Akatuambia tukaenda nyuma ya kaburi mwa Yesu, pahali Yesu alikuwa amezikwa. Amen. Tukaenda nyuma yake. Kuna exhibition kubwa iko pale. Na kuna jiwe kubwa sana ambaye liko nyuma yake. Amen. Nikatazama hilo jiwe. Ilikuwa inametameta reddish. Nikauliza the tour guide. Nikamuliza kwa nini hii inawaka kama damu. Damu ambayo ilikuwa inakaa kama ni bichi. Do you know the tour guide told me? And those people tulikuwa nao pale. Akasema it is believed. Imeaminika. Amen. Kwa sababu na pale nyuma ndio Gorogotha, pale nyuma ya hiyo building, hiyo jiwe iko chini ni Gorogotha. Na hapo ndipo Yesu alisurubishwa. Sasa damu yake wanaamini ya kwamba ilimwagike kapasua jiwe. Amen. Na hiyo damu, and the tour guide says, me I don't believe in Jesus. Ama ni Muyuda. But what he knows, hiyo damu ndio imepasua hii, ilipasua hii mawe. Hallelujah. Si hiyo damu ipasue mawe ambayo imekuzunguka. Hiyo damu, neno imesema katika Jeremiah 23:29. Hapo chini inasema, na neno la Mungu ni kama nyundo ambayo inapasuaga mawe into pieces. Sasa damu ya Yesu ni kama hiyo nyundo ambayo inapasua into pieces. In the book of Revelation chapter 12, Revelation chapter 12 verse 11, inasema walimshinda, chapter 12 verse 11. Inasema, na akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na kwa neno la ushuhuda wao.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. In English, they trumped over him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Yani ushindi wetu, hallelujah, ushindi wetu utatoka kutoka damu ya Yesu. Na hii damu ya Yesu ni siraha yetu. The same Revelation chapter number 5 and verses 9. 9 and 10. Inasema hivi. They sang a new song saying, "You are worthy to take the scroll and open its seals, because you were slain, and with your blood you purchased for God's person, and with your blood you purchased for God persons from every tribe and language and people and nation with your blood, Praise the name of the Lord. You have made them to be a kingdom and a priest to serve our God, and they will reign on the earth." Kiswahili verses 9. Kwa damu ya Yesu tulinunuliwa. Ulikombolewa kwa damu ya Yesu. Amen. Now waimba wimbo mpya. Wakisema, wastahili wewe kikitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hivyo usijali umetoka taifa gani. Amen. Usijali ulikuwa umekuwa deep into sin namna gani. Hata kuna wengine kama Paul ambaye alikuwa anaitwa Saul. Si alikuwa muuaji. Hallelujah. Na akanunuliwa kwa damu ya Yesu. Aliponunuliwa, akanunuliwa akawekwa kwa Mungu. You are purchased by the blood of Jesus. I may not talk about the blood today very well. Lakini damu ina devastate. Ina the blood. Let me say this one only. The blood turns away death. The blood turns away death. Hallelujah. Damu ina fukuza kifo. Na nisome tu hiyo ili nisirudie tena. In the book of Exodus 12 verse 7, pahali tulikuwa tuna soma. Verse 7 nasema, "They shall take some of the blood and put it on the two doorposts and on the lintel on the houses in which they shall eat it." Verse 13. "The blood shall be to you for a token on the houses where you are. And when I see the blood, I'll pass over you. And there shall no plague be on you to destroy you when I strike the land of Egypt." Hebu niweke kwa Kiswahili verses 13. "Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba." Amen. Mtakazo zikuwamo, nami nitakapo iona ile damu. Nami nitakapo iona ile damu, nitapita juu yenu. Amen. Hii damu ilikuwa nimesema katika Holy Communion service, ya kwamba it was to prevent you from death. So the blood of Jesus. I'll talk it well because my time is gone. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Siwaandike hiyo verses 13 tuachie hapo to be continued. Bwana asifiwe. Lakini tumeona Revelation 5 mstari wa 9 na 10. Tumeona kwamba tulinunuliwa na damu ya dhamana. Amen. Na hiyo damu hata katika Isaiah 43 verses 4. You can just write Isaiah 43 verses 4. Ambaye inasema, "You are precious before God." Amen. Kwa kuwa
ulikuwa wa dhamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Yani wewe ulikuwa wa dhamani kwa sababu umenunuliwa na damu ya Yesu. Na hiyo damu ya Yesu, may you have it as a spiritual weapon. Amen. Nami nakupenda. Mungu asema nami nakupenda. Umeheshimika, umeheshimiwa. Kwa sababu hiyo, nitatoa watu kwa ajili yako. Yani God will give up men na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo hiyo damu imekufanya kuwa mtu ya dhamana. Praise the name of the Lord. Hiyo damu ya Yesu, unapoitumia kama silaha, inakufanya kuwa mtu ya dhamana. Now the Bible says, you are precious before God. You are honored before God. And it continues, I love you because I shall give up men for on your behalf. Praise the name of the Lord. Si Mungu apite na yule ambaye anakataa, anakataza baraka zako. Yule anazuiria because you are precious. Because you are precious before God. Because you are honored by God. Si neno nasema, I'll give men on your behalf. Nitakuokoa. Atapita na huyo ambaye anazuiria baraka zako. Siweke Biblia chini na usimame. Katika jina la Yesu. Ukubali ya kwamba hii silaha namba sita. Ambaye is the blood of Jesus. You take it is ours. The Bible says, these are the spiritual weapons that we need to work with them. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tumeona ya kwamba damu ya Yesu. Sio damu tu ya kawaida. Damu ya Yesu inaharibu kifo. Inaondoa kifo. Praise the name of the Lord. Kwa dakika mbili tatu. Sio inue mikono yako ambia kwamba, you take this weapon. Take this weapon of the blood of Jesus. Use the blood of Jesus. Ata zingira jizunguke, jichovye katika damu ya Yesu. Ata sikuizi tunasema sio kujichovye tu. Weko ndani ya misipa ili damu ukwaya na damu ya Yesu ndani yako. Na unapokaa naye, maovu haitakupata. Ajali hazitakupata katika jina la Yesu. Oh God, kama damu yako ilivunja mawe, ipakapasua mawe. Na hata wale wajaamini wanasema hii ni nguvu ya damu. May the power of the blood work upon us today in the name of the Lord, in the mighty name of Jesus. We are taking now the weapon number six as the weapon of the blood of Jesus. Oh God, implant in us, dear Father, that weapon in our tongue, in our soul, that we may exercise it now. And because, dear Father, neno nasema ya kwamba ulitununua na damu ya dhamana, damu ya dhamana, ukatupatiana kwa Mungu. We belong to God. And that's why the Isaiah 43 verses 1 says that I know you by your name. I know you. I have redeemed you. You belong to me. Now in the name of Jesus, it is because of this blood that we were bought, oh God. We were redeemed. You know us by our names. You know us, oh God. Ulitukomboa kutokana maovu. Ulitukomboa kutokana kila majuto na kila maovu na nira ambayo tulizaliwa ndani yake. Katika jina la Yesu, twajitenganisha, twajitenganisha, twatumia silaha ya damu ya Yesu. Oh, shekarabaganda. My God, umetutenganisha na watu ya dunia ili mfalme wa ajabu tuweze kukombolewa. Tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I take this weapon of the blood of Jesus. My God, kwa sababu ulitununua na hiyo silaha na umetupatia silaha hiyo. Neno lako lasema ya kwamba silaha zetu sio za kawaida. Silaha zetu sio kama silaha za dunia. Zetu they have divine. Us are divine. They are not like, they are not carnal like the weapons of this world. And now we are using this weapon, oh God. My Father, my Redeemer, tunatumia hii weapon, hii silaha number six,
ambaye ni silaha yako ya damu ya Yesu. Tunatumia, tunatumia, tunaliita jina la Yesu na damu ya Yesu. The blood of Jesus. May the blood of Jesus sanctify you. Sanctify you in the name of Jesus. Ulinunuliwa na umekombolewa na hili damu. Mapepo yote ya uchawi, ya ufirishina, ya urogi na divination ambayo inakutazamia, inapotazama wewe, ione damu ya Yesu. The blood of Jesus to work upon you. I decree and declare the blood of Jesus iwe juu ya uso wako katika jina la Yesu. Kila nguvu za ibilisi, kila nguvu za uchawi, kila nguvu za dunia, za laana, nasema damu ya Yesu. The blood of Jesus. Oh, ripokota ya mazeka, rekata ya ndobozaya, ribabo ribazae, rekata ya ndarabaganda, makutiri bazaya, in the name of Jesus. Receive your healing, receive your anointing, receive your cover. The blood covers, the blood atones, and atonement means it covers. Now may the blood of Jesus, may it cover you. Hata kwa wale ambao wanatutazama kwa Facebook, kwa YouTube, tunawatangazia silaha sita number 6 is the blood of Jesus. And now take the blood of Jesus. You are covered. No accident in your safari. No accidents in your vehicle. No accidents as you travel. Kwa sababu tunazingira kila gari, kila nyumba, every aina ya transport. Katika jina la Yesu tunaizingira na damu ya Yesu. Pokeeni nguvu jipya. Pokeeni neema ya Bwana. Pokeeni uisho katika jina la Yesu. Natangaza aliye mgonjwa kupitia damu ya Yesu amepokea uponyaji. Aliyeraniwa, aliyesema kinyume chake, every negative voice that was spoken against you by your parents, by your grandparents, by your people who have spirit before you, I cancel it. Naivuta hiyo laana, navuta hiyo misemo ambayo ilinena kinyume chako ya kwamba hautaendelea. Now I decree and declare those voices, they are null and void in the name of Jesus. Shukuru Bwana kwa dakika moja. Ambia Bwana ni asanti. Asanti Jehovah God. Kila nguvu za ibilisi, kila nguvu za uchawi, kila nguvu za dunia, za laana, nasema damu ya Yesu. The blood of Jesus. Oh, ripokota ya mazeka, rekata ya ndobozaya, ribabo ribazae, rekata ya ndarabaganda, makutiri bazaya, in the name of Jesus. Receive your healing, receive your anointing, receive your cover. The blood covers, the blood atones, and atonement means it covers. Now may the blood of Jesus, may it cover you. Hata kwa wale ambao wanatutazama kwa Facebook, kwa YouTube, tunawatangazia silaha sita number 6 is the blood of Jesus. And now take the blood of Jesus. You are covered. No accident in your safari. No accidents in your vehicle. No accidents as you travel. Kwa sababu tunazingira kila gari, kila nyumba, every aina ya transport. Katika jina la Yesu tunaizingira na damu ya Yesu. Pokeeni nguvu jipya. Pokeeni neema ya Bwana. Pokeeni uisho katika jina la Yesu. Natangaza aliye mgonjwa kupitia damu ya Yesu
amepokea uponyaji, aliyeraniwa, aliyesema kinyume chake, every negative voice that was spoken against you by your parents, by your grandparents, by your people who have spirit before you, I cancel it. Naivuta hiyo laana, navuta hiyo misemo ambayo ilinena kinyume chako ya kwamba hautaendelea. Now I decree and declare those voices, they are null and void in the name of Jesus. Shukuru Bwana kwa dakika moja. Ambia Bwana ni asanti. Asanti Jehovah God. Tenda. Umeinuliwa Bwana. Umeinuliwa Jehovah. Tunakushukuru Bwana. Tuasema ni asanti. Thank you Lord. Shukuru Bwana. Ambia God we thank you. Oh God, we worship your name. Yeah, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kupitia hii damu, tunajazwa nguvu jipya. Through the blood of Jesus, we receive new anointing. We receive new strength. In the name of Jesus, not only healing, but new strength. Pokeeni nguvu jipya. May you receive the anointing of the Holy Ghost. Receive the fire of the Holy Ghost. Receive it now. In the name of Jesus. Waliye tazama. Waliye kugonjea uanguke chini. Wakugonjea jibara juu. Watakuona ukipaa juu. Katika jina la Yesu. Kwa maana tumejua silaha lingine. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. We have received the power and strength and the fire of the Holy Ghost. Katika jina la Yesu. Pokeeni nguvu jipya. In Jesus' name. Thank you, Lord. Father, I bless your people. I bless your people. Can you just lift your hands wherever you are? In the name of the Lord, I take this weapon of spiritual warfare, the blood of Jesus. Lord, Biblia inasema, ulinunua watu wako kwa damu ukawapelekea Mungu Baba. Nami nastangaza damu ya Yesu kama silaha kuanzia siku ya leo. Tulisoma katika Exodus 12, damu ilipakwa visiti za mlango. Sasa hili damu ya Yesu ipakwa katika uso wako, ya kwamba kila mapepo zikukutazama zinaangamia katika jina la Yesu. In the name of the Lord, wale ambao wametazamia kukutenda maovu na mabaya, wanapokutazama wanaponaangamia. They faint in the name of the Lord, katika jina la Yesu. Kuna wengine picha zao zimechukuliwa na waganga. Ninatangaza hizo picha zenu iliyopelekwa kwa waganga, kwa diviners, sasa naitangazia damu ya Yesu. Uso wako una damu ya Yesu. Sasa hiyo picha iangamize hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anza kuangamiza wewe picha uliyochukuliwa. Tunanena damu ya Yesu. Damu ya Yesu idivastate kila laana pahali ambapo umepelekwa katika jina la Yesu. Natangaza siku ya leo katika jina la Yesu, hiyo picha iangushe na iharibu tumiungu ambaye tuko pale katika jina la Yesu. Na sio kuharibu peke yake. The Bible saying upepo wa mashariki uliangusha Jona akazimika. Sasa wewe mganga na wenye kupeleka hiyo picha, wazimike, wazimike, wazimike. I'm serious about this. Kuna picha zimepelekwa sasa katika jina la Yesu. Tuatangazia hizo picha. Tuazitangazia damu ya Yesu. The blood of Jesus. Oh my God. Ripo kotaya. Repa kata. Rikata yando. Zekata rabo. Makata rabo rimazeria. In the name of the Lord. Sasa yangamize.
kama vile miungu ya Wafilipi ilipoiba the Ark of the Covenant ilianguka chini na ikapasuka mara kadhaa. Sasa hiyo nyumba, hata nyumba yenyewe ianguke. Tunatuma hata neno la Bwana ambaye ni moto, ambaye ni moto, ichome, ichome katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh God, majina zetu ambaye zimepelekwa kwa diviners, ninazitangazia. That name was baptized. Nilitumbukizwa katika maji na iliombewa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. The name of Jesus is there. The name of God the Father is there. The name of the Holy Spirit is there. And the blood is there. Now in Jesus' name. Iyo jina yako imetajwa pahali, pahali gizani, iharibu. Watakapo sikia hiyo jina, waanguke chini, wazimike katika jina la Yesu. Pokeeni hii, pokeeni hii. Hata watoto wetu tunawafunika na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Thank you Lord. Holy Father, we thank you. Tupigia Yesu makofi. We love you, we love you, we love you. We praise you, we praise you. Asante Jehovah God. Na wachiria baraka za kiungu maishani mwenu. Wiki hii ubarikiwe na Mungu. Mungu akutazamie. Mungu akuongoze. Akumulikie. Neno la Bwana limesema, neno lake ni taa ya miguu zetu. Ikuangazie katika jina la Yesu. Nae baraka za Mungu na uwepo wa Bwana uendanishe na wewe. Sasa na wakati unapokuja. Katika jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu, tuseme amen. To shout amen. To shout amen.